Mfawidhi mwenza, MC mwenzangu, naomba uweze kuchukua kwa jina zile kwaya, uweze kuchukua moja moja, waimbe wimbo moja moja, tukiweza kugojea wageni wetu, tafadhali. SDA kwaya, naomba SDA kwaya kama mko karibu muweze kuchukua nafasi hiyo. SDA kwaya tafadhali. Thank you.
Choir, alafu pia na wao tuweze kuchukua wimbo mmoja. Wote ambao